letu lina floor, lina ghorofa sita. Kwa hapa ni eneo la basement, tukipita hapo utaenda chini, ndio sehemu amekuwa zile archives na kaa. Hapa tuna ground floor, hapa tulipo ndio kunakuwa na maeneo ya PMU pamoja na internal auditor. Na ghorofa ya kwanza hapa tutakuwa na mambo ya utawala, na hapa kwenye ghorofa ya hapa ndio ghorofa ya pili, hapa ndio ghorofa ya tatu tutakuwa na ofisi ya katibu mkuu na naibu katibu mkuu, na hapa kwenye ghorofa ya nne tutakuwa na ofisi ya naibu waziri wa nishati na mheshimiwa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, ofisi yako itakuwa maalum, itakuwa ni hapa juu. Upande wa huko sasa ndio ofisi ya waziri. Ukiingia hapa kunakuwa na attendance pamoja na pantry room. Huku sasa ndio ofisi ya waziri wa nishati. Hapa hivi kutakuwa na mini conference. Pale ndio kutakuwa na ofisi ya waziri kama waziri. Itakuwa na ofisi ya private secretary.